Mwau. Sante mama. Uja mama. Send Glenn Macori Jared. Glenn Macori Jared. Send Sharon Wangari Ndirangu. Sharon Wangari Ndirangu. Send Makrin Jerry Mwangi. Send Grace Nduku. Grace Nduku. Send Faith Mutie. Saint Mutie. Saint Yvonne Kemunto. Saint Julia Wanjiku Njuguna. Saint Philip Nyabaro Ochwangi. Philip Nyabaro Ochwangi. S. S. Imeisha. Wangapi wajapata S. But ni sawa hata watu wengi pia hapa microphone usijali hata watu Kuna wengi hawajachukua hapa naenda kuwashughulikia. Hiyo ni sawa. Ya pili, kama ulitumiwa message na uko na hiyo message ya kupata, inamaanisha check yako labda imejichanganya. Tunaelewana? Kama hujachukua message, nasema kama ulipata message ukuje uchukue check. Uko na hiyo message utaonyeshana pale, uandikiwe jina, inamaanisha check yako inaweza kuwa imechanganya na words zingine, utaangaliliwa. Kama hautapata, itabidi hawa wenye wajachukua hapa tutaandikia hizi checks. But nitapatia hawa watu nafasi kwanza, kama hajakuja within 7 days ndio nitabadilisha. Kama chochote kimefanyika tatujapata check sahihi, mimi nitahakikisha upate check. Nitahakikisha na nitarudi hivi tutawapatia check. Kama hiyo within 1 week hawa wengine wajachukua, uvicha watachukua, utatumiwa tu message uende Greenspan Mall uchukue check. Tunaelewana hapo vizuri? Nitakushughulikia. Lazima uache namba ya simu ndio enda kwa ile nini, kwa ile tent. Enda kwa tent pale muandikiwe jina. Kama uko na message wataandika message, kama iko message wataandika no message. But nitakushughulikia. Usikasirike, mimi nawaelewa kabisa. Wamama, nawaelewa kabisa. Mimi nitakushughulikia. Lakini kama ulipata message ya kukuambia ya kwamba haujafaulu wakati huu kupata check, nitakuandikia na hiyo group pamoja check. Tumeelewana vizuri? Aya. So tuko T. So microphone umeka battery? Umeka? Sawa. Hiyo nyingine pia ulikia. Hapa nyuma kidogo tusonge hivi. Haya. Sawa. Hai. Microphone. Unaweka lollipop. Bona nikiangalia huku wapi? Webs. Ukiangalia hivyo unazikavu. Haya, tuendelee. T. Niko T. Tala. Tatu. Gloria. Tatu. Easy waves in the microphone. Battery imewekwa. Bado una nguvu, unaweza kumeka battery. Babu. Ben, battery. Zima moja. Tuendelee.
Ni webs. Tala. Weka mic ni webs, ni mic. Mic. Ni mic. Kiti moja hapo. Na anafanya. Basi apande apande kiti basi. Ndio. Bana juta fa. Si yako hivi. Ni webs. Yes, yes. Mshonge. Nataka msikize kabisa. Tunaelewana? Nataka msikize. Ah. Ni kucha bana. Daktari. Ngai baba. Ayo ata